Mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba Babu Owino amekamatwa akipost kwenye mtandao wake rasmi na kusema kwamba I have been detained by the DCI Jkia after my arrival from Mombasa, currently under arrest. Ndo ujumbe ambao amepost rasmi kwa mtandao wake wa kijamii, na kufahamu kwamba taarifa hizi zinakuja masaa machache kabla ya Azimio kuja kuongoza maandamano ya siku tatu hapa nchini Kenya. Taarifa zaidi zitafuatia kile kituo nambari moja cha TNG ambacho kitakuwa kinakuja kukupa taarifa zaidi, lakini kwa sasa ni kwamba mbunge huyo wa Embakasi East Babu Owino yuko mikononi mwa polisi according to the post ambayo yeye ameiweka. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Tafadhali subscribe.